Genesis anakuambia leo we have a powerful man of God. Ha! Manze, I wanted to know if I'm a good girl. Kama kawaida manze. Yo guys, today manze, I want you guys to feel so blessed as I bring in a powerful artist. Come to me, my brother. Come to me, manze. Yo, I hope DJ Anaq, karibu sana Gmso manze. Karibu sana Lioness say so. Good to see you, sir. Karibu sana. Good, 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 good. Yo, manze, busu tuanzukia ka namba kamoja manze utuchangamisha. I'll see you. Okay. Yo, let's go, let's go. Bwana asifiwe. Asifiwe mkozi. Maze karibu sana. Mazume tuletea anointing hapa la yale. Hallelujah. Sinebu tukai chini kiasi, butu bonge kiasi. Yo. Leo niko na psych maze. Kwanza umenidungia suti hapa man. I feel underdressed. Niko poa. Kiasi yake. Uko right on theme. Okay, yeah. Karibu sana. Ebu tell me, who is Gmso? Gmso. Yes. Gmso ni msanii wa nyimbo za injili. Ndio. Ambaye anaimba nyimbo ili kuleta watu kwa Mungu. Ndio. Yeah. Hiyo ndio kazi yako. Hiyo ni kazi yangu. Uh-huh. Yeah, hiyo nashughulika na hiyo uimbaji sana. Haswa ni nini ilikumotivate uanze kuimba gospel music? Juna wewe ni kijana mdogo sana. Mbona hukusema wacha niimbe hizi za dunia? First of all, gospel music hiyo ni mwito ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo. Na pia kwetu sisi kuna ni waimbaji. Okay. My dad ni muimbaji. Mm-hmm. So nilitoa, lakini yeye anaimba local. Anaimba so, local. So mimi nikaamua kukuja na gospel. Mm. So that ni kuwe na utofauti kidogo. Ndiyo. Yeah. Hey, but you are powerful. Yeye ndo asikia sauti yake na kugumia. Yeah. So niambie, wapo ulianza muziki muda, how long have you been in the music industry? Nikimiti kutoka ni kwa shule, nikuwa naimba. Uh-huh. So, vile nikuja Nairobi likuwa 2019. Yeah. Uh-huh. That's the time now, sasa ndio niya ingia kwa industry. Uh-huh. Na nikaanza sasa kutoa mziki zangu. Sasa ndiyo. Yeah. Ndiyo. Yeah. Sasa ulianza mziki wako kanisani, ama ulianza shule, ama ulianzia wapi? Nini haswa ilikufanya yani uanze kuimba, apart from we kutoka kwa familia ya waimbaji? Okay, apart from kutoka kwa familia ya waimbaji, ndiyo. Mimi kwanza na ya abudu kwa kanisa nikuwa kama praise and worship team. Okay. So kupitia yo praise and worship team nilikuwa nikimba, hey, watu wanasema, hii kijana unaweza kutoa muziki. Ndiyo. So hiyo ikanipea tena moyo wa kuweza kuimba. So ndio ikakuwa ikapen mpaka nikaanza kuimba. Ndiyo. Naam. Hey, okay. Sasa nikuulize, okay, sasa kama baba yako so lisema yeye ni mwimbaji. Anaimba local as in una traditional ama hizi ma Afro fusion za nyumbani ama ni gani anaimba? Yeah, anaimba za nyumbani. Uh-huh. So hizo za nyumbani ndio. Na nyumbani ni wapi haswa? Mimi natoka sehemu za Kitale. Uh-huh. Yeah. Hey, hadi amenipigia smile sijui yeah. Nianze kublush ama ni behave. Let me behave. It's a man of God. Yeah. Yo, that's very good. Yeah. Sasa okay, tuanze sasa kutoka the beginning now. Mm-hmm. The first time uliingia studio, how did that work for you? First of all, uliingia studio, yeah. Nilifukuzwa. Mbona kila mtu anafukuzwa? Kwa sababu niliingia hapo nilisikukuwa nafuata zile tune ama sikukuwa nafuata tempo ya muziki. Ndio. Nilikuwa naimba mambo yangu. Ndio. Ndiyo nikaanza polepole ndiyo maana baada siku kufa moyo. Ndiyo. Na ndiyo nikaanza kutoa sasa mziki at least na sound. Ndiyo. Na nikashukuru Mungu akanipa nguvu na hiyo uweza. Ndiyo. So saa hindi unatoa mziki sasa. Oh, okay. Na. Sasa na kwa haswa uko studio gani sasa? So far na dili na Smooth Touch. Uh-huh. Niko na studio ingine inaitwa 9 Record huko Syokimau. Okay. Niko na studio ingine even though haina jina iko hapa sehemu za
umoja naitolea pia hapo okay. Kwa nyumba ya rafiki yangu pia huwa hapo natolea production okay now. Yeah, so okay, your vision for the music industry. My vision, yes, baadaye nikufikia wase wengi ndio, but si Kenya tu ndio, all over the world ndio. Yeah. Kwa hivyo mimi nina swali haswa hapa, kuna wasanii wengi wametoka kwa gospel industry wamekuja kwa secular industry, akina Bahati, akina Willy Paul, akina LJ Masai, wote wame transition. Ni nini wewe kwa opinion yako unadhani wasanii wanatoka, kwa sababu walianza na ministry na sasa wameingia industry, the secular industry, okay. Kwa maoni yako, first of all, hawa wasanii kutoka kwa industry ya gospel, kuna changamoto maybe wanapitia. Ndiyo. Na aswa ukikuja kupata kuna wasanii wanaingia kwa gospel. Ndiyo. Kwa njia ya kutoka, baada ya kutoka, wakitoka hivi ndio wana sasa wanaona sasa niwezaenda local because ako na mashabiki tayari. Ndiyo. So most of hao wasanii ukikuja kupata ni wanatafuta jina kwanza ndio watoke kwa gospel. Ndiyo. Naam. So unajaribu kusema hapa yani hawa wasanii hawakuwa true from the beginning. Sure. Because unaona wamekuwa, unaona yani wame mashabiki unajua wanakufuata. Ukitoka wanakufuata. Sasa unaona huduma ya Willy Paul yenye alikuwa anafanya hapo awali anaimbia Mungu, sasa mashabiki wake wamekuja sasa wamemfuata kwa the secular world. Na ni changamoto gani hizi kwa gospel industry, ama ni uchochezi ama ni corruption gani kwa gospel industry that watu hawezi stick, because unaona it's not as big as it used to be. There's a time gospel industry ilikuwa kubwa. Kweli. Ilikuwa kubwa ta kushinda secular. As in hata kulikuwa na more award shows, kulikuwa na more TV shows za gospel. Mbona saa hii kila kitu imeenda chini? First of all, wasanii wa gospel wapendani. Hawapendani. Hiyo ni kitu ya kwanza. Aha. So hii kutopendana ndio inasababisha unapata unasimama kivyako. Ndio. So ndio unakuja kupata mtu anaenda pale penye unapendana. Ndio. So ukikuja kuona local unapata wajamaa unashikana mkono. Ndio. Lakini sisi wa gospel ya kwanza hatupendani. Ndio. So ndio unapata mtu anaimba anaona anapata jamaa hapo hivyo wa local anamwambia wewe kuja huko kwa sisi tuko na umoja. Yeah. Alafu unakuja unapata wanaenda pamoja. Ndio. Alafu pia kwa industry yetu. Ndio. Huku mbele kuna shida kidogo. Kuna shida. Kwa soko viongozi wetu. Ndiyo. Pia kuna shida kidogo. Ndiyo. Lakini tunaomba Mungu atasaidia mambo itakuwa sawa sawa. Ndiyo. Yeah. You know, because the transitions zimekuwa mingi sana. Ni kweli, ni kweli. Na unaona ya kwamba unajua gospel ndio ilikuwa inashikilia industry yetu, unapata gospel wasanii wa gospel wako na magari makubwa. Ni kweli. Unapata kina Rington ndio hao wanaendesha ma Range Rover, magari hata tunadunga. Unajua yana tena staongea sana. Unajua unapata hao wasanii hao wako na pesa yani. Yani yeah. Because that one alafu ulipata hadi unapata sasa secular musicians tuna transition, we go into the gospel world thinking that there's more money there. Hey, ole wenu. But tunaomba tu Mungu atusaidie. Ndiyo. Na Mungu atatusaidia. Ndiyo. Kwa sababu sasa hii sasa sisi tunaamuka tukianza kufight. Ndiyo. We want to fight again, tunataka turudi kwa game. Ndiyo. Yeah, alafu nikuulize, na mbona the gospel industry inapenda kiki sana? Kiki? Yeah. Wanapenda hii publicity stunt sana. Kama chairman wenu. Unajua chairman yako na mambo yake tu. Hatuwezi sema kitu ama siwezi question kitu hapo. Yeah. Kwa sababu unajua watu sahihi kukuja kufuatilia mtu anatafuta kitu itonga kiki kwa njia yoyote. Ndio. Na most of the time ukiona chairman anaongea kitu anatafuta kiki. Mm. Yaani kwa industry aendelee kuonekana. Yeah. So hiyo tuwezi tuka question kitu hiyo yeah. ni yake. Yeah. Na hiyo ni part ya yeye mwenyewe alidecide. Yeah. No. Okay, sasa na tuseme sasa for example unaona wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe uko young. Yeah. Aya, sasa unaona ile point unafika ni kama maisha yako umeanza kukaziwa. Unajua mtu wako young anataka kupati, anataka kuonja pombe, anataka kuvuta hii, anataka ile na ile na ile. Alafu unaona ni kama wokovu wako inakukazia, inakaa ni kama you have not lived your life. Yani you have not lived your youth. Do you think it's a possibility why we have a lot of artists transitioning? That's one of the reasons what we're not talking, because they want to experience life. Okay, before kwanza mtu a decide kuingia kwa gospel, anataka God amemtoa wapi? Ndio. So ukiona mtu anatoka mahali tena na tuseme anatoka kwa God, kuna shida mahali. Kuna shida. Kwa sababu wewe imagine ulikuanga maybe unatembea kwa mtaro huko, unatembea kwa msituni huko, alafu Mungu amekuinua amekuweka juu, alafu utoke kwa God. Si unaona hiyo utakuwa unafanya kitu yenye haifai. Ni ukweli. But ukikua wewe unajua God amekutoa wapi, hauwezi kutoka kwa God. Ni ukweli. Ama tuseme kwa mfano,
nimekuja kwako wewe. Ndio. Umenieka vizuri, nifanya nini? So, unajua sitatoka hapo nikianza, sitatoka nikakuacha ama nikusahau. Kwa sababu wewe ndio umeniinua. Unaona? So God pia nayo ukiingia kwa God na Mungu akuinue. Ukitoka obviously itakuwa tu vile. Ni ukweli. Yeah, me I'm very happy. Unajua you're a very wise man and very mature. By the way, we love that here Lioness. So tunapenda, unajua tunapenda sana watu wenye wanakuja kutu inspire. I'm sure somewhere you have inspired a youth mwenye alikuwa anataka maybe au yuko sure kwa 50-50 kuhusu kuingia kwa gospel industry. So hebu tuambie, what is the next plan now for you? Okay, my next plan. By the so far naomba Mungu anisaidie kwanza. Unajua kila kitu kwa dunia ama kwa kichochote ambacho unafanya lazima uweke maombi mbele. So me my next plan yenye nimeplania ni kwenda far, yani naomba tu Mungu anisaidie nifikie media hizi kubwa kubwa. Baadaye niambie wase bwana gospel bwana iko life, unaona? Gospel watu wasione kama sisi tuko tu tuko yani tunafanya vitu zetu. Mko tu. Tuko sasa hivi tuko live by day na tumekam. Ndio. Sasa hii gospel na kam ni ile moto. Nakwambia. Secular industry mukaya la. Jojo wakai jojo sasa hivi. Hata mimi mwenyewe najiambia mimi amoso a secular singer. So now what do you think can be done to the gospel industry in order to improve it, because or for it to gain another, like to go back to what it used to be or to even become better? What can be done? Is it being bringing the unity of the artists together ama nini? Because pia nasikia hata nyinyi bado mna watu wanasemanga wasanii ati oh lazima tulipane pesa tuchezwe nini nini ama pia ama ni wa the gospel industry embrace pia new talent, si wale kutoka kitambo. Okay, first of all, kwa industry aswa hii ya gospel, unajua mtumika kama mimi sasa aswa kama msanii, ndio muziki yangu kwanza ichezwe kwa radio, lazima nilipe. Shame. Lazima nilipe, ndio hiyo muziki at least ichezwe kwa radio, ama nikienda kwa TV, lazima ni, na unajua unakuja kupata, mimi msanii naimba gospel, kuna mtu anatoka TZ tuseme, anaimba, unaona? Akiimba yeye muziki yake hata ameimba vitu maybe hata isikiki vizuri ama nini. But utapata inachezwa, lakini sisi tunaimba gospel. Sisi tuchezewi. So ukikuja kupata kitu je tu tunaomba Mungu atusaidie. At least media itukumbuke sisi wasanii. Ikimkiwa kitukumbuka sisi wasanii, so far tutaenda mbali na tutafanya vitu kiusanii na tutafika mbali. Kwa sababu wengine tunategemea kwa usanii. Unaona? So ni hivyo. Sasa unajua hapa nataka kuuliza, na sasa wewe kama msanii wa gospel, unajua umejulikana kidogo, watu wanasema hivi hivi, how do you deal with women? Ama wewe ni King Salaman? Kuna changamoto hapo sasa. Mzee hapo kuna changamoto. Because sometimes unaenda anga stage unaimba. Mimi most of the time watu wanajiona kama mzee anatoka Kongo but natoka Kitale. Sometimes unaweza pata naimba bolo na anga Yesu basi anakumbisi vitu kama hizo. Tunaona jamaa ako fit, unaona? But kitu yenyewe tunombanga self control. Mungu akusaidie. Yaani uko tu na self control. Na ukiangalia hivi usiangalie mara mbili. Angalia na uepeshe macho. Na Mungu atakusaidia. Kwa sababu ukiangalia shetani pia anaanza kukuonyesha hapa kuna kitu kizuri. Lakini ukiomba Mungu akusaidie, inakuwa sawa. Iko sawa. Hebu hebu nimesikia hiyo sauti yako, hebu tupatie akapela moja. Maana na mimi nimefikiria umeimba kidogo nikaanza kuwaza nikasema hebu sing for us kidogo akapela. Okay. Yawe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yawe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yawe. Ama niendelee? Tuendelee. Aina ya binadamu wanabadilika, anakupenda leo, kesho anakugeuka, lakini wewe Mungu haubadiliki kamwe. Upendo wako ni wa milele. Milele na milele, Yawe ni Mungu ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu ajabu, haubadiliki kamwe, Yawe. Is that your song ama it's a song, it's a cover? Unajua most of the time mina
nasikiliza na nyimbo kutoka Kongo. Yeah. So nikasikiliza zile nyimbo zinanipatia ile ladha za muziki. Mm. So hiyo ni kava ya mtu. Ah, speaking of Congolese, nakumbuka kulikuwa na mwanamke alipass, alikuwa anaitwa Angela Chibaloza. That woman was so powerful. Sure. Is she an inspiration to by you? By that lady alikuwa anaye. By the way, paka sasa inapenda muziki wake. Ndio. Sasa hata nendanga kwa church hizo ndio muziki huwa naimbanga most. Ndio. Yeah. So I need to ask a question that is a bit personal. Mm. Is it true that kuna kuanga na a lot of politics kwa kanisa? By that, nowadays iko. Eh. Ah, nowadays. Hata kuja kupata kwa church hata pa mimi nashiriki. Yeah. Iko bwana. So, iko politics. Tuombe tu Mungu atusaidie na tupe neema. Yeah. Unajua, I need to ask you now, apart from being an artist or a servant of God, how is it that you can draw more of God's children back to the church? Ni nini inaweza fanyika watu warudi kanisani? Unajua sasa mimi mtu kama mimi, niliendanga kanisa once, nikaambiwa nitoe sadaka ya madhabahu, sadaka ya gari ya pastor, sijui ngata ya pastor, sijui kuna mama mwingine sijui ana nini, tutoe sadaka. Nilienda na town ikaisha yote. I mean, is it... What can be done to bring back children of God like me back to the church without us thinking we're being used for money? First of all, yeah. Wewe ndio kanisa. Ndio. Wewe mwenyewe, wewe ndio kanisa. Mm. So, wewe kuwa kanisa, jiulize unaenda kanisa because of what? Yeah. Na hiyo watu wenye wako kwa kanisa wanakuitisha uletu hizo vitu imeandikwa kwa Bible. No, but unajua hiyo kitu hao ndo wanafaa tufunze Bible. Niwezi ipata nikisoma Bible. Ah, come on. Kumbuka kwa Biblia maandiko ukasema manabii watatokea. Ndiyo. Siku za mwisho. Ndiyo. Ni kweli wametokea moja tu. Wametokea wengi sana. Okay, hii makanisa zimekuja ni kanisa za kweli kweli zote. Abzi. So omba Mungu akupatie ile hali ya wewe kujua hii kanisa ni mbaya, hii kanisa si nzuri. Uende Mungu akuelekeze kwa kanisa ile ambayo ni nzuri. Ndiyo. Na iko. Ndiyo. Na hiyo kanisa ambayo ni mzuri ndio uwezi pata watu. Ni kweli. Kwa sababu mimi wanajiulizanga swali. Wewe mahali kwenda upata kitu kibaya kimeuza mahali. Unapataka nzi wamejaa pale. Ndio. Ima kanisa unaweyani, siya tunatuse mtu. Yeah. But ni ukweli. Ni ukweli, yeah. Watu watawendingwa kitu kizuri. Yeah. Wanifuatanga ile kitu kibaya. Ni ukweli, yeah, ni ukweli, yeah. Because me, I feel like, you know, if I go to church and maybe let's say, like, unasikiata ni aibu kuenda kwa kanisa kama umesota. Because unaona, hey, mazewa kianza kutisha tulo tuso mbili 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 mista kwa na izo doa lafu na za kuangalia na wale wa mama. Unajua wale mama wana kuangalianga hivi. You know, my mom is a Protestant. I've gone to Protestant churches and it was like, you know. But anyway, besides all that, by the way, let's get back to your music. Yeah. What is next for you now? Are you going to drop for us an album, an EP? What's next? First of all, nilikuwa ni launch album yangu. Uh-huh. Ilikuwa September. Mm-hmm. But ikafeli kidogo. Yeah. Because of changamoto kidogo. Yeah. Sikuweza kumanage kufikia ile kiwango. Yeah. But sasa niko na album. Yeah. Whereby I launch. Yeah. Na wakati na launch, hivi karibuni na launch in the announce. Yeah. That's good. So, sahi ni nini unaweza ambia msichana ama kijana ako out there? Unaweza wa advice wanataka kuingia kwa maybe gospel industry. Nini unaweza wapatia? What kind of guidance can you provide them with? Give them a little bit of advice, you know. Because wasi dive in head first and then they pop out wakisha kwa popular, they have the money ingia kwa kichwa wa goroke wa seme, you know, screw this industry, I've gone to the other industry. So, nini unaweza wambia leo, maybe there's a girl, a boy there, mungu ako excited as wami ndakuwa msani, I'm the next Willy Paula, I'm the next Bahati. What can you advise them? Because I'm sure there's so much talent out there that needs to be in the gospel industry to, you know, do the ministry of God. Okay, first of all, usani ni wewe. Mm. Na ukua msani, ni mwembe mungu akusaidie. Kitu yenye mimi upenda kuambia sua wewe ambaye unanitazama ama unanisikiliza pia, usanii wakati unaingia kama uko na talent, omba Mungu akusaidia kupata direction. Na kama wewe ni kijana ama ni msichana unahitaji kuimba, ni rahisi tu. Omba Mungu. Ukiomba Mungu hizi vitu zingine zitakuwa ziko sawa. Na Mungu anafanyanga kitu kwa wakati wake. Atakupatia, atakukuza tu na anakufanya unakuwa uko top. Na najua mambo itakuwa sawa. Kitu ya maana, kitu yenyeweza kukuambia labda pengine ukuwe na self control, ukuwe na discipline, ukuwe mtu unapenda maombi, church ienda, omba, eh? Na ukuwe na mtu anakulea as in kama pastor, anakulea
alafu itaenda mbele na uheshimu watu. Na pia heshimu nje. Ndio. So mimi naja mimi nazima nini? Mimi napenda kuchokoza kidogo. Kuchokoza? Eh, na kuchokoza. Now the way you are handsome and young. Kuna Mrs. Mahali ama wale wasichana wamekutamani sasa wanaweza slide kwa DM. Oh my God. You cannot. No, usikatae. Wanaweza slide kwa DM. Unaweza jua bado wewe ni mwanaume. Unataka lazima. Unataka mimi nitaulizwa maswali na mafaza. Tunangoja hii mbona uko muuliza kama ako na girlfriend. So tunataka kujua are you single or taken? First of all, nilikuwa niko na mtu. Mm. Hiyo sidanganyi. Yeah. Nilikuwa na mtu lakini changamoto mademu sikizo mko expensive by that. Yeah. Unapata chair boy bwana. Boy chala naumia. Naumia bwana. Wewe acha nikwambie hiyo ndio changamoto nimepitia. Yeah. Yeah? Unaona unaenda huko unapata msame niliyemsema nywele amwekea kwa kichwa. Mimi sina ka kitu bwana. Unataka yeye anataka akue kama huyo. Oh. So mademu nisumbuliwa na demu paka nikakata tamaa mademu but mambo Mungu atanipatia bibi harusi. Sifika karibuni tutafanya harusi but I'm still praying. Wewe unaongea story ya harusi na una demu? Ah si ndio atakuja tu. Mungu atamleta. I like his faith. I like your home. Baby anaweza nitazama na akasema okay. Sababu ni si ako serious. By the way, yeah. Maze, don't worry, you will get, you will get. Yeah. Advice coming from the most single woman on earth, you will get. Sure. That's good. Maze, I really appreciate you coming to Lioness. So, Maze, umetutouch sana, you are a man of wisdom. I wish you do all the best in your ministry and in the gospel industry, in your music. Uko na hustle lingine unafanyanga hapo inje, unaja during COVID, akunanga usani, Maze. Yo usani tulieka kando, kiasi. Soul manze mimi nafanya kazi ya stima mimi nisomea mimi nisoma by that nikafanya engineering course ya stima so mimi sometimes kama siko studio naenda kuwekea jamaa stima kwa manyumba pia kama unaweza pata mtu anataka fundi pia wa stima I am engineer that's good kabla hata nisahau manze bu wapatie social media handles zako bado unaweza kupata Facebook, Snapchat, whatever, Twitter na bado wapatie namba ya simu akitaka fundi wa stima manze sure. Yeah. Okay mimi naitwa Godfrey Mcheso hiyo ni jina langu alafu sasa stage name ni papa. Eh? Papa Gmso. G ya God Mso. So ukienda YouTube enda tafuta Papa Gmso. Ukienda FB nitafute Godfrey Mcheso niko na page yangu by that. Mm-hmm. FB pia naitwa Godfrey Mcheso but in gospel minister hapo hiyo ni page. Yes. Instagram pia niliingia kiasi bendo sijui vizuri sana lakini yeah. Pia nitafute Instagram Godfrey Mcheso. Yeah. Imo kweli. Namba ya simu pia unaweza wapatia ukitaka fundi wa stima. Yes. Namba yangu ya simu ni hivi. 07900 21007. 07900 21007. Yeah. Thank you. Yeah, manze. Kama kawaida manze, we love people who are hustling. Atupendi watu wanakaanga chini tuende tao tumanu. Yeah, mimi ni mkamo utanielewa. Yeye anatokaanga nikijaribu kuambia watu kitu. Yeah. So mimi nimefurahia sana manze. I hope the DJ ana cue ngoma yako next. Manze, mimi nimefurahia sana manze. Jim, so many of such you know, if I was not a complicated woman in get kama unaweza tupatia a short word of prayer maybe 1 minute utuachie blessings hapa tufunge macho tuombe kidogo. Okay, tufunge macho na tuombe. Baba Mungu nakuja mbele zako na kukushukuru kwa sababu ya wakati huu umeweza kuniunganisha na hii jamii baba nasema ni asante baba yote ambayo tumefanya hapa tumefanya kulingana na ukuu wako baba naona baba sasa kazi ambayo wanafanya ni kazi tu ya kukupendeza wewe Jehovah Jireh wanafanya ili kuweza kuineneza neno lako Jehovah Jireh naomba tu baba ukashukishie neema na ili uweze kufikia watu Jehovah Jireh najua baba unaenda kutenda mambo makuu Jehovah Jireh najua baba unaenda kuwahifadhi katika hii kazi ambayo wanafanya niomba machache katika jina lako Yesu Kristo amina amen. Boom, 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 hallelujah, boom. Hallelujah, manze. Yes, yes. Yeah, anafaa preach mimi ni kuinterpreter. Mimi nasema kusangu, manze. Yo, DJ, let's do this, manze. Yeah, yeah, asante yeah. Sana, asante yeah, sana. Na next time kuna ngoma mpya kuja hapa. Yo, guys, manze. This has been Lioness Says on Miss Roka the Lioness, manze. Just know, Lioness Says on Instagram, Roka Lioness, everywhere. Let's do this. Hallelujah.
divine.